haujaalikwa ujue kwamba wewe mwenzangu. Huwezi kujua nani atakuja, huwezi kujua nani atakuepo, lakini madam kama madam tutakutana yani. Hey. Ndani kabisa. Manunu, samani sana na sinlamu. Jumamosi ndo siku ambayo chitoto wangu anafanya kale kapati kaku shut down jiji. Kama haujali kwa ujue kwamba wewe mwenzangu unatatizo. Mambo ya masurprise ni surprise tu. Huwezi kujua nani atakuja, huwezi kujua nani atakuepo, lakini madam kama madam tutakutana yani. Hey. Ndani kabisa. Manunu, samani sana na sinlamu. Jumamosi haujali kwa ujue kwamba wewe mwenzangu huwezi kujua nani atakuja, huwezi kujua nani atakuepo, lakini madam kama madam tutakutana yani. Hey. Ndani kabisa. Manunu, samani sana na sinlamu. Jumamosi ndo siku ambayo chitoto wangu anafanya kale kapati kaku shut down jiji. Kama haujali kwa ujue kwamba wewe mwenzangu unatatizo. Mambo ya masurprise ni surprise tu. Huwezi kujua nani atakuja, huwezi kujua nani atakuepo, lakini madam kama madam tutakutana yani. Hey. Ndani kabisa. Manunu, samani sana na sinlamu. Jumamosi haujali kwa ujue kwamba wewe mwenzangu huwezi kujua nani atakuja, huwezi kujua nani atakuepo, lakini madam kama madam tutakutana yani. Hey. Ndani kabisa. Manunu, samani sana na sinlamu. Jumamosi ndo siku ambayo chitoto wangu anafanya kale kapati kaku shut down jiji. Kama haujali kwa ujue kwamba wewe mwenzangu unatatizo. Mambo ya masurprise ni surprise tu. Huwezi kujua nani atakuja, huwezi kujua nani atakuepo, lakini madam kama madam tutakutana yani. Hey. Ndani kabisa. Manunu, samani sana na sinlamu. Jumamosi